Mahakama ya Rufaa ilitoa mwongozo kwamba msingi mkubwa wa uchaguzi wa nchi yetu ni uchaguzi huru na wa haki. Kama msingi huo unakiukwa, mahakama ilisema hilo tu linatosha kufutilia mbali huo uchaguzi. Ni hoja ya Chadema kwamba yale yalitokea mwaka 94 kumekuwa na ajenda ya siri ya serikali ya CCM na tume ya uchaguzi kufanya nini? Kumomonyoa msingi wa uchaguzi wa huru na wa haki, na mwisho wa siku tuna kasha la mfumo ambalo limetengenezwa kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinabakia madarakani kama alivyosema Steven Wasira mpaka Yesu atakaporudi. Hujasikia mwenyekiti wa CCM akikana au akikanusha kauli hiyo. Hujasikia tume ya uchaguzi ikimuonya Steven Wasira. Hujasikia msajili wa vyama vya siasa akimuonya Steven Wasira na CCM au kuwataka wajieleze wanasemaji wao katika mfumo wa vyama vingi, wao watatawala milele. Sio kauli za kisiasa, ilikuwa ni kauli zenye lengo la kuhakikisha kwamba wanajua mfumo huu umeshawahakikishia ushindi. Sasa tunasema sisi kwamba tume kwanza, kanuni zilizotungwa hazijaanza kufanya kazi. Kanuni hizo vile vile hata kwa zenyewe, yani kanuni zenyewe zinasema zitaanza kutumika siku moja kabla ya nini? Kabla ya siku ya nini? Ya uteuzi wa wagombea. Na nimeeleza kwamba hicho kitu hakijafanyika, na kitafanyika tu pale bunge litakapokuwa lifanya nini? Limevunjwa. Wagombea wamekwenda tume ya uchaguzi kufanya nini? Kuchukua zile fomu za nini za kugombea na kuteuliwa rasmi kuwa wagombea. Na ndio hapo mambo sasa mtu Kailima anasimama na akiwa chini ya majaji, mwenyekiti wake ambaye ni jaji wa mahakama ya rufaa. Nazungumza haya na mimi nikiwa ni wakili, inanisikitisha sana kwamba usingetegemea makosa kama haya kufanyika. Ni mwisho wa siku ni kwamba wapinzani wanakosea, CCM katu kamwe haikosei mbele ya tume na mbele ya msajili wa vyama vya nini? Vya siasa. Sasa hii si sawa. Msingi mkubwa wa demokrasia katika nchi yetu ni kuwa na haki ya wananchi kuchagua viongozi wao, na wananchi waamue katika kura kwamba fulani na fulani, mgombea fulani ndio awe kiongozi wetu. Kila kura inayopigwa ihesabike, wagombea wote wawe katika uwanja ambao ni nini? Umelingana. Hiyo ndio imekuwa ni campaign ya Chadema ya no reforms no election, kwa sababu ya mparaganyiko mkubwa wa mfumo nini wa uchaguzi ambao tumeushuhudia tokea ule mwaka wa 94 ambao Jaji Nyalali na wenzake, Jaji Mkuu Nyalali na wenzake walitamka, tukategemea kwamba wenye masikio watasikia, hawajasikia. Na mnafahamu kuna kesi nyingine, hawa wenzetu wa CCM katika kesi ya ambayo inahusiana na masuala ya takrima, wa taasisi tatu zilikwenda mahakamani. Taasisi tatu zilikwenda mahakamani na kupinga kifungu ambacho kinaruhusu masuala ya takrima. Mahakama Kuu ikatamka kwamba kutoa zawadi, ziwe t-shirt, iwe kuwapa watu chakula, siku hizi kuna kufutarisha, kuna nini, yote ni nini? Ni matendo ya nini? Ya rushwa. Mmeona mambo yanaendelea hivi sasa. Mwezi uliopita wale ambao ni wabunge na wengine nani wanasema nini? Wanafutarisha kila nini? Kila maeneo. Eti matendo ya ukarimu. Miaka yote walikuwa wapi? Lakini mahakama ya rufaa ilitamka kwamba swala yote ambayo yanahusiana nini na takrima ni nini? Ni kinyume cha katiba na inakiuka msingi mkubwa. Na mahakama ya rufaa, mahakama kuu ilivyotamka hivyo, nitaomba nisome kwa Kiingereza kwanza. Hii ni kesi ya mahakama kuu, lakini serikali ilisema kwamba haitaikatia rufaa, maana yake ilikubaliana uamuzi wa mahakama kuu. Kwa maana huu uamuzi ndio uamuzi wa mwisho kuhusiana na masuala nini ya kutoa zawadi, kufanya matendo ambayo nini ya kuwapatia watu t-shirt na kila kitu. Mahakama Kuu ilisema hivi: as correctly submitted by the advocates for the petitioners,
the enactment of TACRIMA provisions is a very dangerous approach in the whole process of conducting elections. It amounts to building a culture which, if sustained, will lead this nation to a bad destination. People should get the opportunity to think freely and decide freely, and should not be subjected to influences of TACRIMA. They should also be left to learn that it is their responsibility or duty to elect competent candidates and not those who are able to influence voting by offering TACRIMA. Naomba tafsiri. Mahakama Kuu ilitamka ifuatayo. Kama ilivyosemwa na wakili waleta maombi, kuingizwa kifungu cha TACRIMA ni hatua ya hatari sana katika mchakato mzima wa uchaguzi. Ni sawa na kujenga utamaduni ambao kama ukiachwa utasababisha taifa hili kufika katika hatima mbaya. Watu lazima waachwe kuweza kufikiria kwa uhuru na kudecide na kuamua kwa uhuru, na wasiwe wasisababishwe kufikiria kutokana nini kwa njia za wasishawishiwe na masuala ya TACRIMA. Lazima waachwe kujifunza utamaduni huo, unaoelewe kwamba ni jukumu lao kuchagua viongozi wanaostahili na wenye uwezo kwa maana kwamba nini, wanaostahili kushika nini hizo nafasi, na sio wale ambao wanaweza kuwashawishi kwa vishawishi vya nini, vya TACRIMA, zawadi na kila vitu vya namna hiyo. Hapo ndipo tulipo. Mmeona TACRIMA zinaendelea. Hujawahi kusikia tume ya uchaguzi inasema TACRIMA ni haramu. Mfumo mzima saizi mwenye pesa ana uhakika kufanya nini, kuchaguliwa kuwa nani, kuwa kiongozi wa nchi yetu, kuwa kiongozi, kuwa mbunge wetu. Yote haya ndio ambayo Chadema inasema hatuwezi kuwa na mfumo ambao umeshavurugwa namna hii. Mnaona katika kesi hii ya Dr. Amani Walid Kaburu, mahakama ya rufaa ilikemea tabia ya kutumia rasilimali za umma kumnufaisha mgombea wa chama kimoja. Tuangalie rasilimali za serikali saa hizi, mifuko mbalimbali ya serikali inaitwa Samia. Kwa maana gani? Maana yake ni kumfanyia kampeni haramu. Ni kampeni haramu, na narudia, ni kampeni haramu. Na usingetegemea kwamba unaweza kuwa na rais anaweza kubali kufanya nini, kukiuka hicho kitu. Vile vile kuna mambo mbalimbali, si Samia Bond, goli la mama. Bunge lilipitisha wapi goli la mama? Ni kampeni haramu. Umeona magari na kila kitu, vitu mbalimbali vile vyote watu wanapewa, kila kitu ni Samia Samia Samia. Uwanja wa uchaguzi hauko sawa. Mfumo wa uchaguzi mzima umeharibika. Unahitaji mabadiliko, unahitaji kuundwa, kusukwa upya. Ndio maana Chadema anasema no reforms, no elections. Chadema katu kamwe haitaomba huruma, isani au fadhila kutoka kwa wananchi au kwa serikali. Chadema inapigania haki yake ya kushiriki katika mfumo huru na wa haki wa uchaguzi. Chama hiki hakihitaji fadhila. Chama hiki kinajengwa na hoja. Hoja zake ni kuwashawishi wa Tanzania waone kwamba kina viongozi ambao wanaweza kufanya nini, kuiongoza nchi hii. Watawafanya waweze kubadilisha maisha yao, waache kuwa wataalamu, kuwa waombaomba wakubwa. Nchi imetoka katika hali ya msingi ya kujitegemea na kuwa nchi huru, sasa hizi imekuwa nchi ombaomba na kugawa, ambayo inagawa rasilimali zake. Hiyo ndio Chadema inasema kwamba kwa kuweka mfumo mzuri wa uchaguzi, wa Tanzania watakuwa na nini? Watakuwa na wamepata fursa ya kuchagua viongozi wao. Ibara ya 8 ya katiba hii inasema serikali itatokana nini? Itajipatia mamlaka yake kutoka kwa wananchi. Mfumo uliopo ni kwamba hapa Nape alisema haijalishi kama umeshinda. Ndio? Madhari inategemea nini? Nani ameamua kama utangazo kama nani kashinda. Ndivyo ilivyo. Huo ndio ukweli wenyewe. Saizi ni kwamba haijalishi wewe umeshinda. Kura zako utapiga,
utapigiwa, kama utapata bahati ya kuhesabiwa, bado zitageuzwa. Ni sehemu chache ambazo wapinzani walifanikiwa kuzuia ile miaka ya nyuma, wakatangazwa kwa mbinde. Wa CCM dakika hiyo. Kuna sehemu nyingine wametangaziwa hapa kama mpinzani kashinda, baadaye inageuzwa kwa kwingine. Juzi mwenyekiti wetu alipokuwa Nkasi, kuna mwenyekiti wa serikali ya kijiji kashinda, mpaka leo hajatangazwa. Na hilo wala aliwaibishi CCM na Waziri Mchengerwa. Aliwatii simanzi, aliwafanye kwamba waone haya na soni. Maana yake huenda kiwango cha haya na soni kimekwisha nchi hii. Tunafanya lolote lile. Ni kama tunaposema kabila moja linaposema, yale mambo ambayo mchawi uyatenda kwenye makaburi. Ni mambo ambayo kwa kweli hatuwezi kuyakubali. Tunataka mfumo huru na wa haki wa uchaguzi, na mfumo huu unapatikana kwa mabadiliko makubwa. Mfumo uliopo huu umeonekana kwamba unakipendelea Chama cha Mapinduzi.